Leo niko burn off. Nimekujia kitu. Nimenua pale eBay. So nimepark at the wrong place. Na msiana kuja kuyo saidi ingine. So siji ya chagari hapa. Alafu niende huko. Makanjo atanibeba. So tukalo ni watembeze kiasi imta yangu. Hey, Germany. Leo baridi imekuja in full swing. Natupeleka mbio sana. Leo niko burn off. Shawa mbio. Kuna mali nimekujia hapa. Nikambi huku, kuna kitu naitwa eBay. So ni ukitaka anything from ya kubai like simu, magari, nyumba, manini. Uningia pale eBay, unatafuta kama unataka gari, kama unataka sufuria, kama unataka spoon, kama unataka kijiko, kama unataka simu. Yani kila kitu yuko. So, kuna kitu nimenunua kwa eBay. So, uyo msena ningoje pale. Amesema ni mngoje. Hapa, ni burn off. So, na ngoje akuje ndio anishtue. But niko place mbaya. I place. Tuanjo kujanga tu hivi. Matakai nikujua. Shato wa simu, napiga na mpleti yako mbele na nyuma. Napatio hapo ni rational. Rational ni bill ya kulipo. Nambu lipe within 7 days. Awa chezangi na wewe. So hapo mko freshi barida. Tile unapiga story gani? Jama ni mambo ni mengi, niliwambia. Ni kama umusame ni enjoy. Amesema tupatane hapa kwa DHL brief casting. But niko hapa, lakini simuoni. Kumbe jama sibia ni waongo. Mekuja hivi, nimeangalia hivi. Merudi hivi, simuoni. Ama ndio gari yake. Kuna njeve. Huku kuna njeve. Ni mzae. So hili nito burn off. Train station. Up to burn off, main station. Burn off, gas station. Sina kanga hivi. Lafu, uneza park hapa. Usipolipia, ningori. Achasa ni mwenche nini. Taxi zetu, nonga Benz tupu. Unacheki. Kwa ni Benz tupu. Benz. Mercedes Benz. Ndiyo taxi. So, nakujanga hivi. So, kujanga huku. Kama uko na driving license. Uneza andikwa job na watu. Watu wa taxi. Ndiyo smart. Nakuja, unaulizia mini job ama main job. Unaanza kudrive. Eish, nikabu msame ni enjoy. Kumbe jamas ni waongo hivi. So, sijui niende shughuli gani sasa. Ameniwestia siku. Mitoka kwa nyumba vizuri na hii baridi. Nakujia mali. Yo kwanza nampatia zero huko eBay. Njo, yo app ni poa. Unaweza ukareti msi. Kama kuna good service, kama ni friendly, kama si nini friendly, unaandika hapo. So ameni waste the whole day. Bure kabisa. Wacha niende kwa nyumba. So, moja mama ni disappoint, ni kama kurudi home. So hii ni tuwa Gelbezak. You want these characters? Ni tuwa Gelbezak. So hizi, kuna kando hivu. Alafu kuna siku ya kutupa. Alafu hizi, uitonga P-Farms. Ni kama rented bottles. So, ukisha kunywa drink yako, unazia kava, zikungoja kurudishwa. So, mbuka jama tunapanga na kitu inaitwa Kela. So, Kela, leo wacha niwaonyeshe. Wacha leo niwafungulie Kela yangu. Wacha, Kela ni kitu kama hii. Mbuna fungu yangu ifungui. Kela ni kitu kama hii. Ni karubu tu. Acha niwaonyesha vizuri. Sasa Kela ni kitu kama hii. Hizi ni chupa zangu. Niakanga hapa. Wacha niongezee. Hii ni takataka.
nitakataka nieka chupa ndio hizi. Hizi chupa hii ni pesa 25 cents kila chupa. That's like 25 bob Kenyan shillings. So zinakaa hapo. Unaona hizo ni chupa hizi. Hizi. So unakunyonga tu drinks. Ito P funds. Hicho naonyesha hiyo P funds. Nakaa kitu kama hii. Imechora chupa na Ken. So ukirudisha unarudishwa 0.25 cents euro. Ya yeah, kitu kama hiyo. Ah, baridi. Alafu kuna bezi ya takataka. Takataka niwapeleke niwaonyeshe venye Germans wanapenda kusota takataka. Ikifika mambo na environment, Germans wanaangalia mbele sana. Sasa hii ni uchafu ya nyumba. Hii ni kama ugali imebaki, mifupa, nyama. Kitu kama hiyo. So unachukua unakam nayo hivi. Leo niko to home. Siingia job. So manyama na takataka na hiyo uchafu mwingine na gazeti ama karatasi unatupa hapa ndani unacheki. Hivyo. Unatupa hivyo. Alafu hii vitu kama barua, makaratasi, sio kama imefunguliwa. Oh hii, hii ya blue. Makaratasi, carton zinaekonga hapo. Hapo ndani, unaona? Carton. Alafu ni vitu kama Pampers. Pampers, ndio hizo vitu kama Pampers hivi. So food na kila kitu, Pampers, makaratasi, cartons. Alafu ku duniocha washosho wa Germans uchungulanga pale kwa madirisha pale. Unaweza kamtibi na nini? Na takataka utupe na kumetoa na kuchungulia kwa dirisha. So unapata umemix place ya Pampers, umeka chakula. Place ya chakula umeka makaratasi. Atakufuata mpaka kwa nyumba na wewe takataka yako. Anaenda kama alikuwa pale juu. Hapo hivi example, anashuka chini, anatoka kwa mlango, anakaa. Sana kujua. Anajua namba yako na mlango yako na kila kitu. Na kama anachukua hiyo ni takataka, tena yeye anakurudisha na kumwambia, "Excuse me. Takataka yako umetupa place mbaya." So inabidi umejipanga. Sio kama imeonekana kwa video nini yangu. Ah, imeonekana kwa video. My address naifaa hivyo. So unapata amekuja, amekwambia go sort it out vizuri. Yatakataka weke place mzuri, karatasi weke place mzuri. So kwanga watiaje wa mama. So hivi ndo nishinge jamaa niona. Iko very quiet. Kwa hiyo uwezi piga loud music. Muziki unasikizia kwa gari yako. Ukifika kwa nyumba una relax. Kumetulia hivi sasa. Eh. Kushago kwetu shida tupu. Muziki ni kwa gari ama ukifika Kenya ndo unakula ngoma. But huku unajipanga. So guys, thanks for watching. I'll see you in the next one. Today I've been disappointed but ni poa. Bye bye.